Mtazamaji wa Swift Media, imagine asubuhi umeamka ukampoteza mtu wa kwanza, baada tena ya masaa machache ukampoteza wa pili, baada tena ya masaa mengine umempoteza mtu mwingine. Imagine umewapoteza watu watatu at the same time chini ya masaa 24, watu wa familia moja. Hili ni jambo ambalo sio rahisi na ni jambo zito sana. Ni jambo ambalo limemtokea mtangazaji na entrepreneur hapa nchini Kenya, Shaffie Weru, ambaye amewapoteza watu watatu wa familia yake. Aliandika katika Insta stories na kuandika hivi: I have lost 3 people in the last 24 hours. There are no if is in God's world and no places that are safer than other places. The center of His will is our only safety. Let us pray that we may always know it. Akaweza kuweka hashtag ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nadhani hayo ni maombi ya Kiislamu. Na kuweka hashtag ya Uncle Abdallah, hashtag ya Uncle Ramabos, hashtag ya Uncle Marco. Sasa hao ni uncles wake watatu ambao amewapoteza chini ya masaa 24. Unadhani ni kwa nini? Unadhani hili ni jambo la kawaida? Insta story ya kwanza aliandika, death takes the body, God takes the soul. Our mind holds the memories, our heart keeps the love. Our faith lets us know we will meet again. Rest well my uncle Abdallah and Marco Sheriff. Sasa unaona kiasi gani hii story kwa kweli inaumiza sana. Imagine mtu amewapoteza watu watatu at the same time wa familia moja. I say inaumiza sana. Kwa hiyo wakati huu tumuombea Shaffie Weru. Unadhani ni kipi ambacho unaweza ukamwambia hapo kwenye sehemu ya comments, kwa sababu nadhani 2021 utakuwa ni mwaka mgumu sana kwake, kwa sababu alipoteza kazi at the same time ndio haya tena yamemkuta. Jamani mtazamaji, hebu niambie kutokana na hayo ambayo yamefanyika, unayachukuliaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.